Tana mambo yako. Ngusa huo urefi hapa. Kwa toro kacha wakangu. Kurunga papi ya kusela agendere teko kwa kiabu mashabiki ya timu ya Shabana asige tiki ya Gusii Stadium agendere teko nyege nyege raga kwa hene kinga omogoko mashabiki ya timu ya Shabana wamepata burudani papi ya kusela kiruku muligere liya ni msee wa kasi sana anafanya misengwe hapa waise kuliria matu ya mashabiki ya timu ya Shabana Papi ya kusera Andre toko na misengwe kabisa